Kumuona na msungumziaga sana kwenye kibati cha Uruguay na Watanzania walikuwa wanahitaji sana kumuona mtu mmoja wa kuitwa ES. Director ES mbaya kabisa. Jamaa mwingi. ES vipi mzee? Safi ni aje mzee baba. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Ah, swali langu la kwanza ni kwa ukubwa wa kazi zako na ukongwe wako. Nimestaajabu sana kukuta umemiliki Chidy na upo serious. Hem niambie wewe mwenyewe ni kitu gani? Chidy ni mdogo wangu kitambo sana. Ndio. Kitambo sana pande za Bagamoyo. Nyumbani kwetu kule kabisa. babu pale. Kwa babu nani sasa? Babu hapo baada ya Bagamoyo hapo. Shalala kwenye kigorofa juu hapo nikaporomoka. Uweze kufanya muziki afu yani mtu wa Bagamoyo kufanya muziki afu sipajue babu. Inakuwa sio kweli. Huyu si mambo ya pwani hayawezi usimuhamu. Bwana walivyosikia watokea pwani wakajua watu wanaimba dalala. Yes, karibu sana kwenye kibati na zani mara yako ya kwanza. Yeah, of course ni mara yangu ya kwanza naingia hapa. Bwana karibu sana. Basi Watanzania wamekuona leo. Waambie kama video ngapi ambazo wewe umetatu, tutajie video tatu ambazo unahisi kabisa nikiwaambia Watanzania wanazitambua kwa uzuri zaidi. Kuna video moja ya Snura. Yeah. Ile umealikwa. Yeah. Ndio. Pia kuna video ya Dula Makabila ya Dua. Yeah. Okay. Kuna video nyingine mpya ambayo imeachiwa leo ya Baro Baro. Yeah. ukiingia kwenye account Baro Baro YouTube pale ukiandika Baro Baro Mchumba Msebule. Yeah. Safi. Bwana tumeni kwamba Watanzania sasa watakuwa wameenjoy sana. Wamemanya. Hebu waambie sasa kwa account zako za Instagram nini wanaohitaji kufanya kazi na wewe kokote walipo Tanzania. Okay. Yeah, Instagram natumia director_es. Director_es. Yes. Instagram huyo. Instagram. Huye. Yeah. Facebook pia wanatumia tu Eric Santro ananipata. Yeah. YouTube huko sasa tunataka tukasubscribe huko. YouTube kwa sasa sina YouTube. Jamani burudani tunazipata vipi? Lakini pia unaweza pia angalau unaweza kumtafuta kwenye WhatsApp na basi wataje namba zako. Namba zangu za WhatsApp kuna Tigo 0718 0718 77 64 64 63 63. Ila kuna nyingine hapo. Wataje ndio. Ni 064 064 0764 0764 57 67 mwisho 98. Hebu rudia tena hiyo ya mwisho. 0764 57 37 98. Bwana safi sana. Au kwa nyuma ni mabodyguard with Chidy au inakuwaje bwana wangu? Mabodyguard huko na kasimama kama bodyguard mmoja. Gang. Gang family unajua huyu naye anachana mdogo wangu. Ndio sana. Wanyamwezi totally gang unajua? Wanyamwezi. Lakini hapo unajua ameniacha kidogo anachana nini nguo, nini makapeti, nini. Rapa mzuri sana. Yani ni rapa. Okay, na upande mwingine kule naona. Watamuona wewe bara yake tutaliona. Watamuona bara yake tutaliona. Huyo anaitwa Laulenti. Laulenti mambo mgogo na nyinyi mnakuwa mnanongesha. Sana kabisa. Hem sauti yako kwa mnanongesha gani? Laulenti hebu njoo sauti yako kidogo. Mimi najua wewe kazi yako najua. Mambo? Poa bali. Poa mzima. Kabla hajaona kazi yako watajie namba zako alafu hii jinsi gani ukishafanya kazi yako watakutafuta. Yeah. Namba zangu ni 07. Yeah. 82. Yeah. 89. Yeah. 31. Au si yeye mwatajie Chidy. Chidy hebu atajie anapotaja msupport sauti yake cha ulenzi. 0 07 0 7 82 82 89 11. Bwana safi, hiyo ni namba yake atakachokifanya mtaona alafu inamaanisha kwamba utampigia kazi zaidi. Aje kukupa hizo burudani. Bwana with Chidy. Yeah. Video ni nzuri nimeiona. Maana mimi ni mtu ambaye
nipo karibu sana na yona umeletea nyumbani kutoka kwa ES, ndiyo? Yep. Ulikuwa ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo tuiangalie, saa? Yee, tuiangalie. Hei, bwana Kilanda Madanga, Mada Music, tuende ka! Wedo ni kiwango. Beto mnyama. Kwa chakali anajona gambisi kali kondomu wana ajali bise kusaka sanali analinga linga analinga linga analinga linga omezo ane wana magarazi omezo wala yaka wuna kazi omezo anadanga wazi wazi omezo ize na mapaparazi omezo kimputa bana jiputa doni anakuletea za ushuani kumbeli toto la uswahilini anatembea na rafikini kimkuta papicho la matipsi kimuona lazima kudisi anajiona yeye ndo fisi kumepaka kumepaka lamba Kibati mchanga kwa kumepaka mifupa na ramba kumepaka paka ramba kumepaka mpaka matapisha na kula. Okay, we mwanangu Don Masha, zalimie mwanangu la Chidy wanjala, wanjala, we DJ Kisoda. Warete, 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 we kama mdangaji mama wengi ya fukati, kama we mdangaji dada wengi ya fukati, waonyeshe maajabu niti ya vingasti, mionyeshe maajabu niti ya vingasti, haya ungi ya fukati, niti ya vingasti, ngi ya fukati ma, niti ya vingasti, atari, atari, oh. Wana mwagarazi Omezo wala yaka wuna kazi Omezo anadanga wazi wazi Omezo nizi paparazi Omezo tine wana mwagarazi Omezo wala yaka wuna kazi Omezo anadanga wazi wazi Omezo nizi na mapaparazi Omezo Chidy unajua yani lakini style yake Chidy kwamba style unajua Chidy anakuaga kipiga kidogo anakuwa anahangaika kidogo sasa ukajua kama anataka kwenda mbele pale bwana anamtetea eh bwana Chidy bomba hizo bwana safi sana with Chidy kazi nzuri big up sana mzee na yesi baraka inajulikana. Kikubwa sio tunahitaji mtu support sana. Tupeni muda. Ndio. Kuna vitu vingi vizuri na vikubwa. Bana si mchezo mwanangu. Nakwambia waiter itegampe. Nimechizika nataka nilewe pombe. Mama we. Waambie wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? YouTube natumia official with Chidy. Wewe official with Chidy. Facebook natumia with Chidy. Au sio eh? Instagram natumia official with Chidy. Okay, watajie namba zako. TikTok wapi kote. Wimbo iko all digital platforms zote. Ni WEWIZZ yako? Zote. Haya. Safi, watajie namba Chidy. Au msimsumbue sana. Sisi sita. Msimsumbue jamaa. Haya, tunaenda. 0675. Taratibu taratibu. Haya. Hii tunapatikana kwa WhatsApp tu. Mimi natumia WhatsApp tu. Yeah. Tunafanya vikao kule tu jamani. Okay. Eh, vikao tunafanya kule. Kwa maana kwa mtu apigi. Ni WhatsApp hii tu. Hii ni WhatsApp tu. Sawa. Kama una WhatsApp vikao tufanye tu. Watajie. 06 75. 06 75 49 49 62 45. 45. Ukitaka mambo mengine tutamalizana na ES hapa kwa sababu ES ndio asimamia mchongo wote. Eh bwana safi sana. ES ametuahidi kijana tuletea barubaru. Yeah. Au sio bwana? Yeah. Basi safi mimi naambieni ongereni sana na karibuni sana kwenye kibati cha Uruguay. Yeah. Ama neno la mwisho kutoka kwa Wiz Chidy. Sisi tunawapenda sana. Tuendelee kusupportiana. Support good music. Au sio? Support ni muziki mzuri kwenye engo yoyote. Sawa. Tuko hapa kwa ajili yenu. Nyama mwingi. Bwana safi sana. Chidy mtu hatari. Tuondoshie Wiz Chidy pamoja na ES mtu mzima. Tumeenjoy.
kati cha Uruguay. Na sasa, tunakupeleka maji madogo, maji madogo. Kiba, kiba, kibati cha Uruguay. Kiba, kiba, kibati cha Uruguay. We kiba, kiba, kibati cha Uruguay. Kiba, kiba, kibati cha Uruguay. Sasa ni msimu mpya. Kibatini mitaa inaongea, mitaa imekubali kwamba Kibati cha Uruguay ni nambari moja. Habari ya mjini kunukia, habari ya mjini kutumia na tukifuria, habari ya mji mama Samia. Mwendo kwa confidence double double, yani kukumi. Nguvu, nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Chideoni, Magic FM na Channel Tele Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Master Bill za kichwa, kazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Ni Kibati cha Uruguay live kila siku Jumana Jumamosi, saa tatu mpaka saa tano kamili usiku. Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki, portable Kane Spirit. Dada, samani, nomba Double Kiki ya. Ehe. Oe, mwanangu we, mi kuna kitu sikielewi. Kitu gani kwa mwanangu? Siku hizi confidence sifuri kabisa yani. Aha. Nikiitwa na bosi woga, yani juzikati nimeingia toilet. Ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Maduda ayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa Double Kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double, kujiamini double. Wewe unioni mimi?